Kwa hiyo lakini mbali na hayo ni kwamba wanafunzi wa shule upili ya mseto ya Kalobeyei iliyoko eneo la Kakuma, eneo bunge la Turkana Magharibi, wameandamana na kutembea kilomita 30 hadi katika afisi ya mkuu wa elimu wakilalamikia hatua ya tume ya walimu TSC kumhamisha mwalimu mkuu wa shule hiyo. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, inadaiwa kwamba mwalimu aliyehamishwa amekuwa akichangia matokeo bora ya shule hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu mtawalia. Ni wanafunzi wa shule upili ya mseto ya Kalobeyei, Kakuma, Turkana Magharibi wakiandamana asubuhi ya leo. Wanafunzi hao wakitatiza usafiri katika barabara ya Lokitogio kuelekea Kakuma. Wanafunzi hao kutoka kidato cha kwanza hadi nne wamebeba mabango yaliyo na ujumbe huu. Tulitoka shuleni saa tisa usiku, na itokana na vizingiti ambavyo viliweza kuendelea kutokana na kikabila hivi na hivi pale na pale, atio principal atolewe. Na tunaona kwamba principal wetu Shango Francis, tunaona kwamba ni principal mwenye maendeleo kabisa, principal mwenye aliweza kuchukua number 1 Turkana West, number 1 mara mbili, 2022 aliweza kuchukua number 1, 2023 aliweza kuchukua number 1 over Turkana West. Tunamwona kwamba ni principal mwenye anaweza kutuletea maendeleo, anaweza kutusaidia kabisa, na tunaona he is a promising principal. Baada ya kutembea kilomita kadhaa, maafisa wakuu wa elimu pamoja na maafisa wa polisi kutoka Kakuma waliwakuta barabarani na kuwasihi waache maandamano. Sasa ndio tunaomba nyinyi tu, tunataka amani. Wakati tunatembea kwa barabara, tumeenda na saidi moja, kwa sababu amwezi mkachukua sheria mikononi mwenu, ni lazima utatuzi ufanyaje upatikane. Na kabla suluhu haijapatikana, sisi kile tunaomba ni kwamba mshajieleza, labda kama kuna mtu anataka kuongea, lakini mshajieleza. Hatua ya wakuu hawa kuwasihi iligonga mwamba, na wanafunzi hawa wakishikilia hawatarudi katu hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Alafu mambo ya ukabila pia tunasema ifike kikomo, kwa sababu tunaona mwalimu wetu anasingiziwa kivisingito ambayo yani si za ukweli. Mkuu wa elimu Turkana Henry Lubanga amesema anafanya kikao cha dharura na bodi simamizi ya shule hiyo kutatua hali, kuwezesha masomo kurejea. There is no solution you are going to get right away. And our humble appeal is to see you right inside the institution. We have heard your grievances and the commission is going to handle it. We, as for the Minister of Education, our role is to see you running. Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya upili ya mseto ya Kalobeyei ambao wameshiriki maandamano, na walitoka shuleni mwao takriban mwendo wa saa 12 alfajiri kuelekea moja kwa moja hadi katika ofisi ya elimu katika eneo la Kakuma, wakilalamikia hatua ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kuweza kuhamishwa pasipo na sababu zozote. Kutoka Kalobeyei nikiripotia runinge ya Citizen, mimi ni Cheboit Emmanuel. Naam, so daktari mtazamaji, taarifa hiyo ya Cheboit Emmanuel ndio inatupeleka mapumzikoni kwa hivi sasa. Nitarudi na mengi zaidi, kwa hivyo nakusihi usiende mbali.